madame la présidente. Shukra, madame la yotorege la présidente. Elio, rikibiwa, zerobori, kaimi hamuti. Ramanamishi, ramanamime, soanye grupu ya usaidiana. Yazozi, kana kwa kutimlifu, suwana washi, wanaumi wapanda. Miezi mkwa jaidia, risanganya tari, wasulipa. Nandano na mjoo maliza. Mjoo maliza. Mjoo maliza. Tumizo, terbina. Mwana wanwa biro, na wanwa wakati. Eo, wanwa biro, na wanwa. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Gujara neje jirani. Gamri tanaya ne jirani kau ina roho bine mananya. Wawe jawe ma jirani wapeu. Ewa panya ma pesanga nyabo. Sharahami man maturin jayawa na nabosha badane jasifa. Nandikiwa. Ewa matsongo zinare jare mao. Marahaba. Jirani ewa nere hayo. Ye kamera marengu mangalioni. Dadai. Suma na dadai. Masodo kakaribu dadai. Etatayela huu Nalikiwa Jirani Metro Andina mtuwa nisa prelele Jirani Tavale karabati Dadai, yore nukuzi Andina mtuwa Thank you.
hawakayaga mchoka ya wapada mapesa ema shefiyoto waha wakanarino wacha maurevano hasiba ule kose ya leo yabo yabo kosi mpanda meswe Ali Muhammad ikawo halawalariga ujabana hasiba ule masu ya leo haregela na machinu ya tamanie emrumshahe sandia rangula rino waraka jadi waza president mama raisa harege tamanie sadia umuri waraka jadi waza fatima sule harege tere ya tamanie dhuria wanupia majevende wanarino ikawo walawa harumum jimu wa ema pesa pwede harume majini hatamanie tere ya halali kajadi waza tena wanahe walio larino nane majevende wala wapanda walio larino amasa gato para hawkaya ino asosasyo gato para ema dhamana ikawo wanesao ye asosasyo kulturel ya panda mapesa ye president la très belle Fawzia Husseini karibu kwezi Fawzia nam himo bafuni gato para ye secrétaire général asumani suchai karibu mashallah zinogongi za njema kinile wale matore mtokukura hawkaya zinogongi za njema njema marhaba secrétaire cha président kaja président kaja nikomi ambavi aha yabo gato para ye trésorier aha woyo para meswe madi solihi karibu gamsambo chichi ya wapada kapsuko mea ni matoyi markaba kwe ya baba sa gamjo para ya mako isa teknika meswe msahali di ushile jina la papa sahia engena huko hewa no turupini fosi gamjo para meswe abdulai abdu hewjile jina la mbaba basi katibano gamjo para nana makarima woko se tekniki gebano katibano makarima marhaba ya bonga mtu alikaze mikro waboshe marhaba na ewa marhaba Rima Hassan marhaba ya bonga mtu alika swali president awe ye secretary warongo yabo mnike ni mahutu ba yoko hizi watukufu wajamalifu Leo Johanna Ranzo Rioni Rimoneni Rioni Akesho Tasmanu Kumiha Ohamale Tizai Maratami Musale Komol Leuwa la Komol Mana na Wanzo Afrika Wala Jamaji Le Jamaji Le Mishi Le Jamaji Kumiha Hasibandela Haini Ya Marhaba secrétaire Bois. Ya baba sa goliho ema dhamana wapanda warongoa gato para yema ebana harusi leo meso shaban ya jahez ya jibo remjini kena ukiri hawkaya wapanda warongo kaya neka shabani kajaheza jibo la panda ya bo shabani mbujo nawa gato para yema na mpanda ya majini meso shaban ya jahez ya jibo ili wapanda walio vanu wajibiwa weshini jibo remjini hao karibu meso shabani kwezi karibu meso shabani Yeah.
ya.